Huyu anajua nikiwa naongea kuhusu kiu kwa wanaume. Eh? Ati na kiu ya wanaume? Eh. Mimi. Eh. Labda mume wangu. Ah. Unataka kuongea? Niliwaambia sita danganya na sita waficha. Unaona vile nimeanza hivi? Basa mimi vile najua ni wanaume unifuata, lakini mimi napenda bwanangu. Unadanganya. Hauna hata hisia kwa mumeo.